nini? Beat ya Musioka au sio? Mtani excuse tu kidogo jamani tafadhali, sababu nataka kuongea na watoto wangu au sio? Kwanza nataka kuongea na mtoto wangu wa nguvu, mtoto tu mmoja tu wangu wa nguvu. Nataka kuongea na mtoto wangu tu wa nguvu. Mtani excuse. Sawa, it is okay. Mko na gusia tu kidogo. Sawa, twende kazi. It is okay. Mana menika ingo mausio ni album yangu, a gift from Musioka, a gift from me. Kwa hivyo kurarukia au sio, nikisikia gatunda kwaenda hey, hey.